sawa. Sasa kidogo tu kwa Kiswahili labda. Mimi nilipokaa huko hapo, mimi nilisema kwamba sasa siko katika zile siasa zinaitwa za uchaguzi na nini na nini. Lakini sasa mtu anasimama, anasema habari yangu na anasimama. Hata kuna mmoja nimesikia anaitwa Kamau wa Raila. Anataka kusema niende nikaseme pande ile ingine, nini na nini. Hiyo sio jambo nzuri, kwa sababu ikiwa wako katika talks, si wao wanaweza kwenda wakasema. Kwa sababu mimi siko katika siasa na mimi siko katika Azimio, siko katika Kenya Kwanza. Mimi sasa niko raia wa Civil Society. Niko hapo sasa. Mambo ya Civil Society ndio, hiyo nitazungumza kabisa. Mambo ya katiba, hiyo nitazungumza. Mambo ya devolution, hiyo nitazungumza. Lakini siasa, mimi nege kwetu ya siasa. Sawa, ni kwa sababu mungu wetu. Nenda ama ni nenda, mea kwa ni rani matabineza. Raila amesema kwamba wakati sasa wa mapambano ndio huyu, na mimi nilikuwa ni mtu wa mapambano, na sasa ni rudi katika mapambano. Unajua katika hii talks naendelea, kwa kweli inatakikana civil society iwe iko ndani. Na tena religious, hizi mchungaji amesema wawe ndani. Sio kitu cha watu wa siasa peke yao. Na mimi ninajua, na hii nitasema kwa sauti kubwa, ninajua kwamba ikiwa hizi talks civil society hakuna haiko huku ndani, clergy haiko huku ndani, hazitafaulu. Kwa hivyo hilo ni jambo la maana lizingatiwe, kwa sababu inatakikana hizi talks ziwe na public participation. Kwa sababu ikiwa kuna mambo ya sheria na nini itaka kubadilishwa, tumesikia kwamba itapelekwa huko bunge na nini, mpaka kuwe na public participation, ndio raia wa Kenya wakubali vijizi inafanywa. Na sio kuzungumzia mambo mengine madogo madogo, kuzungumza habari ya youth employment, kuzungumza mambo ya jinsi devolution hela itakuja, jinsi ya corruption itafanywa iwa angamizi Kenya. Hivyo kuna mambo mengi, si vile vitu vidogo vidogo. Mmoja anasema hii na ingine hii, hivyo vingine ni vidogo sana. Tunataka jinsi kanisa ilisema, mazungumzo yale ya kukuamua inji ya Kenya ndio inji yende mbele. Kwa hivyo nimeona, unajua wakati wa siasa wengine wanataka kusema neno ndio waamke na nini, lakini mimi hizo siasa, nataka siasa za youth na siasa za civil society za kusaidia inji yetu ya Kenya yende mbele.